Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Haleluya. Kwa mara nyingine anasema kulingana na vile nyumbani kwako Mungu kulivyo. Sio kila mtu ambaye anafaa kuingia, sio kila mtu ambaye anafaa kuwepo pale. Anasema ni nani Yehova? Anauliza swali, alafu huyo mtu anajibiwa kwamba nyumbani kwa Bwana hakuhitaji kuingiwa ovyo. Kwa jambo la kwanza, unapokuwa ndani ya nyumba ya Mungu au unapokuja nyumbani, lazima unawaso kwamba nyumbani kwa Bwana kunahitaji nidhamu. Bwana sifiwe. Kunahitaji nidhamu. Unapokuja hapa nyumbani kwa Bwana, ukiingia pale lazima ujue mwenye nyumba yupo. Lazima ufahamu mwenye eneo yupo. Lazima ufahamu mwenye hekalu yupo, ambaye anaitwa Mungu aliye hai. Kwa kama yupo, kama vile watu ambavyo wakiitwa ikulu wanavyoenda wakiwa wamenyenyekevu, pamoja na mavazi yao yamebadilika, kila kitu kimekuwa sawa, unapoingia pale ikulu kwa sababu ya thamani wa eneo lile, hawaendi watu ovyo, lazima wajipange na wakae vizuri. Na ndivyo hivyo lazima uelewe, unapokuja nyumbani kwa Bwana kunahitaji nidhamu kwa sababu ya jinsi alivyo mwenye hiyo nyumba. Haleluya. Ndio maana huwa naangalia watu wanaofika mahali hata kama wajemwitwa. Atafanya pale napo ni nyumbani kwake. Anaposema nyumbani kwake haimaanishi atakaa hapo, ataishi hapo, hapana, ambapo huyo mtu aendaye kwa ukamilifu. Ni mtu aendaye kwa unyofu. Ni mtu atende haki, asemaye kweli. Ukafanya mahesabu yoyote au ukafanya mawasiliano kwenye simu yako, ni mbaya mno. Unaingia kanisa, una ahadi zozote na unakuwa kanisani, unaanza kuandika message. Ni mbaya. Ni kumdhalau Mungu, ni kumdhalau mwenye nyumba ya hai. Wewe ukafika mahali ukaingia mundani, alafu umeingia unatumikia mabwana wawili. Mabwana yupi? Bwana yupi? Bwana wa shimo na Bwana Yesu aliye hai. Ni mbaya mno. Ndio maana tunapoingia mahali hapa patakatifu, hapahitaji mishaha, hapahitaji akili kwa ovyo. Lazima uingie kwa unyenyekevu, kwa sababu aliyekaa pale ni mkuno. Amemzidi baba yako, amemzidi mama yako, amemzidi ndugu yako. Kila mtu yuko zaidi ya kile kitu. Ukiingia pale lazima uingie na unyenyekevu. Mungu anasema ni nani atakayemwangalia? Ni mtu anayenyenyekea, anayetii neno langu. Hapa sio kefu ambako unaweza kaingia kwa internet
No. Ndio maana unapoingia pale lazima switch off, sio kwenye mtetemo. Switch off your unaifunga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ukiwa kanisani kama ni story utakachouliza ni kuhusu yanayohusu humu ndani. Hatuwezi kulizana kule nje kwamba vijana ni kwache, sijuzi ni kwache, umeangalia hivi, unambojeza mwenzako, unajua peruzi kidogo. Kuna jambo limetokea sasa hivi. Peruzi kidogo. Kuna jambo limetokea sasa hivi. Ndio maana inakuwa ni aibu sana. Uko mbele za Bwana, alafu unakiona kitu kimetokea na unaanza kushare kitu cha nje. Kwa maana nyingine simu yako iko oni wakati wote unafanya. Ni aibu. Lakini pia ni dharau kwa Mungu aliye hai. Kama utaamua kuja mbele za Bwana, usimfanye Mungu akayukana, usimfanye Mungu kaimbali. Mahali hapa anatakiwa Mungu abudiwe kwa heshima, abudiwe kwa heshima. Mungu wetu hana kisasa. Mungu wetu hana kwamba wakati huu eti kwa kasi wa utandawazi. Mungu wetu hana utandawazi. Yeye anajitosheleza. Kwake hakuna utandawazi. Ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Lazima nyumba ya Bwana iheshimiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nidhamu inatakiwa. Nidhamu inatakiwa unapokuwa ndani ya nyumba Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie rafiki yako hapa sio mahali pa story. Wala sio mahali pa kuniuliza mambo ya nyumbani. Wala sio mahali pa kuniuliza mambo ya mtaani. Hapa tuko mbele za Bwana. Hakikisha wakati wote umuone Yehova yuko hapa. Kiti cha enzi mbele zako Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nataka nikwambie kwa jina la Yesu rihani. Simu isikudanganye pamoja na Biblia iliyoko ndani. Kanisani hautaki uanze kutumia Biblia ya simu. Biblia ya simu ikusaidie kama unasafiri au kwa maeneo yoyote unataka kusoma kidogo soma. Kwa sababu unapotumia hiyo simu upo kanisani, lazima kuna vitu vitaingia ambavyo vitakuchangesha uende huko. Kwa sababu vitu kuingia kwenye simu havichagui uko wapi. Hata ukiwa kanisani vinaingia tu. Ukiwa wapi vinaingia tu. Visifike mahali kukonfuse. Lazima uhakikishe beba Biblia yako. Usione haya injili, usione haya neno, usione haya neno. Hey! Bora usahau simu, lakini sio neno la Bwana. Vijana ni waombe kwa jina la Yesu. Hamtaishi kwa simu, tutaishi kwa neno. Hamtaishi kwa simu, tutaishi kwa neno. Msijifanye mnajua zaidi ya neno. Neno linafahamu zaidi. Neno linajua zaidi. Ukiona haya kubeba Biblia, wewe unataka kufa. Ukiona haya kubeba Biblia, ujijue wewe ni nani. Ukiona haya kubeba Biblia, bado hujajikabidhi kwa Bwana ipasavyo. Tuliojikabidhi kwa Bwana, hatuoni haya kubeba Biblia. Biblia ni nini? Biblia ni maisha, Biblia ni silaha, Biblia ni uzima, Biblia ni njia, Biblia ni mafanikio, Biblia uweza, Biblia nguvu, Biblia watoto, Biblia yoyoma, Biblia waume, Biblia nyumba, Biblia PhD, Biblia masters, Biblia iko vyote. Yeah! Imebeba vyote. Kwa wanafunzi inafaa, kwa wafanya kazi inafaa, kwa wafanya biashara inafaa, kokote inafaa. Unabeba Biblia. Mwenye nayo wanafunzi, huyo anaitwa professor ama professor, ni doctor ama doctor, katika jina la Yesu atakusaidia. Hallelujah. Hallelujah. Watoto mtaani na wakati pale vijana kwa sababu ya elimu tulizonazo. Eh zero zero kesema. Unajua sasa nakuwa ni shy. Ni shy. Yesu sasa ambaye ni professor na ma professor. Hello? Unajua Yesu ni professor na ma professor. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa doctor lakini ni doctor na ma doctor. Maana mtu anaweza kuwa doctor lakini sio doctor everything. Sio doctor wa kila eneo. Lakini Yesu yuko kila eneo. Lakini yeye pia masomo yote yamepita.
Kwa maana yeye ni mwanaume kireneo katika jina la Yesu. Nataka nikwambie yeye ni fizikia zaidi ya fizikia bwana. Fizikia inagoma kabisa kwenda juu na kurudi kwenda juu kubakia juu. Wana kutembea juu ya maji. Lakini kwa sababu Yesu ni fizikia wa fizikia, alitembea juu ya maji. Maji yakatulia bwana. Usiniambie kwamba unachua zaidi. Yesu anafahamu di rebo sakara bakota. Yeye ni biolojia. Biology inasema mtu akisha kufa karibu siku ngapi hawezi kurudi tena, lakini Yesu anasemaje? Lazaro get out. Lazaro anatoka ndani na sio ndani ya nyumba, na sio ndani ya mochwari, ndani ya kaburi. 4 days. Kwa sababu
Umekuona pale unaingia pale tunakuambia ukipita mbele ujionyeshe kwamba ukichoka fika pale ukifika hapa mbele uje hapa mbele ufanye hivi alafu pingira tena ujarudi tena hivi alafu pingira imefika mahali imetoboka hawajatoboka we don't mind of that thing hatujali hivyo vitu kwa jina la Yesu wala tujui umefanya nini kango leto ni kuona Yehova tunakutana naye na wala tujui nguo yako hata bei ya nguo yako hatutaki kujua hata rangi ya nguo yako hatutaki kujua hata nywele zako hatutaki umesukia wapi usituandete mambo ya saruni hapa bwana sisi tumekuja tujionyeshe kwa Yehova hatuji kujionyesha kwa mwanadamu hatuji kujionyesha kwa mtu tunakuja kujionyesha kwa Bwana aliye hai Mungu ananijua nilivyo hata kama kiatu kimetoboka ananifahamu kimetoboka hata kama kiatu hakiko vizuri anajua kiko vizuri nikija kama nilivyo nitapokelewa kama nilivyo nitatendewa kama nilivyo nitabarikiwa kama nilivyo nitainuliwa kama nilivyo njoo kama ulivyo ukutane na Mungu akujuae njoo kama ulivyo utendewe kama ulivyo njoo kama ulivyo ufanyiwe kama ulivyo njoo kama ulivyo uinuliwe kama ulivyo njoo kama ulivyo ufanyiwe kama ulivyo acha kujiweka kwenye nafasi ambayo shako
Haleluya. Eti unajua wenzangu wote Jumapili wamevaa nyingine, Jumapili wamevaa nyingine, Jumatano wamevaa nyingine, Jumapili wamevaa nyingine. Waulize walikuwa na five toka zamani. Walikuwa na five toka zamani. Jana watu hawa wenzangu unaosumbua taume zako. Wenzangu leo wiki hili kesho amebadilisha, ameweka nini yabo yabo? Amebadilisha, ameweka nini sicharanga? Amebadilisha, chwa ameweka nini nywani? Amebadilisha, ameweka sikicho kimefanyaje? Nywele, wenzangu anabadilisha kila kitu. Wanabadilisha kila kitu. Wewe unapata wapi muda wa kuangalia? Huyu leo amevaa hivi, jana alivaa vile, juzi amevaa vile. Unapata wapi huo muda? Hey! Unapata wapi muda? Kwa mama fungo, afadhali mimi nasimama mbele yako. Lakini huyo apembe unapata wapi muda? Kwa mara ni vavire, jana mevavire, juzi mevavire, nani mevavire? Usisumbuke kwa jina la Yesu. Don't mind. Ada usijari, shughulika na mambo yako. Shughulika na Mungu wako. Katika jina la Yesu. Hao nao watamani, kama una akili nenda waulize. Umekuaje rafiki yangu? Jana ulivaa nyingine, juzi ulivaa nyingine, nani ulivaa nyingine? Atakwambia, na mimi nilikuwa na nguo moja, na mimi nilikuwa na shati moja, na mimi nilikuwa na suruali moja, na mimi nilikuwa na kiatu kimoja. Atakwambia alivyo vipata, atakusumbuka. Kwa jina la Yesu, jionyeshe kwa Yehova, naye atahusika na maisha yako. Bwana asifiwe. Unalia bure. Kuna watu hapa wamepewa nguo na jomba zao. Walienda wakapita kwa mjomba wake. Mjomba wake akambebea nenda nazo. Anapobadilisha unaanza kusumbuka mwenzao kila siku nazo. Amepewa tu naye. Ana sanduku amepewa na mjomba, amepewa na shangazi, amepewa na kaka. Bwana asifiwe. Kama mimi wakati fulani nimesoma shule mpaka la saba. Sijaweka kiatu. Ni peku peku. Peku peku mpaka la saba. Halo, dada yangu marehemu mmoja, mnafahamu yule dada, Dainesh amefarikiwa. Siku moja sio amepita wapi naye, akapewa. Akapewa raba. Bahati nzuri raba ikumtosha. Kwa hiyo mimi akanipa. Sasa mimi kwanza sijaivaa. Halo, sijaivaa. Kwa hiyo nikaiweka, nikajua mimi nikuvaa tu nikaweka. Nikaweka kumbe ni masendo. Kwa anaenda kutembea na kuta wana tu analishanga. Atuvai hivyo tunafaeje? Kumbe hiki kimekuja huku. Hiki kimekuja huku. Ah. Jambo la kwanza. Lakini la pili sijawahi vaa. Kwa nikavaa kama tight karaba. Hata kutembea na kwa taabu. Kwa nikajua ni hivi hivi lakini nikitoa watachukua. Na mimi sijawahi vaa. Kwa raba nangangania nayo lakini inaniumiza. Nangangania nayo inaniumiza. Sasa kuna mtu anaweza kaangalia akasema angalia Rauden yule pale amepata raba, amepata raba na raba na raba zake. Kumbe napata tabu pamoja na raba, napata tabu na hizo raba, lakini sijahusika. Mimi nimepewa na mimi kuzitoa naogopa, watapewa wengine. Mind your life. Shughulika na maisha yako, shughulika na Mungu wako. Kwa jina la Yesu yuko tayari kukusaidia. Haleluya. Usipo qualify, usipo fika mahali kupata sifa, kutembea na kiatu kimoja, huwezi ukapata cha pili. Ulipo fika mahali kufaulu, kutembea kwa mguu bila gari, huwezi ukapewa gari. Lazima ufike mahali maisha fulani, ufike mahali kuyashinda. Huwezi ukashinda chakula kingi ndani, mpaka umeshinda kutokuwa nacho. Mbona ndo maana Paulo anasema hali zote mimi nimezizoea kuwa navyo na kutokuwa navyo. Haleluya. Kwa hapa nilipo siwezi. Hata shetani akasema sikupi msosi. Anaelewa siponipa atapata tabu mwenyewe. Na nafasi yangu rabaso kumbana kandiro busika ribaba. Kwa anaelewa, anafahamu, anajua kila kitu nimeshapenya. Akinipa mapesa kutosha kwamba haya anaweza kanisumbua, hayawezi kunisumbua. Nimeshapisha umo sisa zo pesa zote, ninajua zinakokuelekea. Unajua kuna watu pesa mjui zinakwenda wapi, lakini mimi najua Bwana. Haleluya. Yesu akusaidie kwa jina la Yesu. Tunapokuja hapa hatuje kukutana na wanadamu. Ndio maana humu ndani hamuna haja ya kuangalia jamaa
yuko wapi? Tunapotoka nje na tunasalimiana, habari za leo rafiki yangu, habari za jana rafiki yangu, unaendelea rafiki yangu. Lakini ukishaingia, macho yako, akili zako, mwili wako kwa Yehova. Wanasifiwe. Tunakuja tukutane Yehova kiroho. Ayatengeneze maisha yetu kiroho kwa kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Atengeneze kiroho. Aongeze vitu ambavyo havipo. Aimarishe vitu vinataka kufa ndani ya roho zetu. Ndio maana kukutana na Yehova leo hapa. Ndio maana ukitoka mbele za Bwana, hauwezi kurudi kama ulivyoingia. Kama umekuja na ukarudi kama ulivyo, ulikuja kutembea, ulienda sokoni, ulienda kwenye kambi la siasa, ulienda kwa machumba ya siasa, lakini kama umekuja kwa Bwana aliye hai, yeye yuko tayari. Ndio maana nasema wawili watatu waliopo kwa jina langu lazima niwepo kwa ajili yao, ili nishughulike na roho zao. Maeneo ambayo yamefika mahali yamepungua, Bwana anakusaidia. Lakini pia kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu aliye hai anahusika na miili yetu, ili kama kuna eneo kwenye miili yetu haijakaa vema, aidha kuna ugonjwa au kuna chochote, Bwana anakutana nayo. Ndio maana unaporudi nyumbani, ulitoka mnyonge, unakuja mtu mwingine, maana Mungu aliye hai amesha kufanya mtu mwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Yehova tusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunakutana na Yehova kiroho. Tunakutana na Yehova kimwili. Tunakutana na Yehova kifikra. What we know, kitu gani tunajua? Ukitoka hapa lazima uelewa wako badilike. Ukitoka hapa unaporudi nyumbani lazima mtazamo wako badilike. Bwana asifiwe sana. Kifikra lazima badilike. Kimonekano lazima badilike. Kimtazamo lazima badilike. Ndio maana tunasema watoto wa Mungu waliookoka, mwaka mmoja yuko badilisha fikra, mwaka wa pili amekuwa mtu mwingine. Ndio maana ukikutana naye baada mwaka mwingine unamsahau yaliyokuwa na wazo kimasikini masikini, kinyonge kinyonge. Sasa unakuwa mtazamo umeshabadilika. Anakuambia sasa nataka ninunue mashamba, lakini sasa nataka ninunue viwanja, sasa nataka kwenda shule. Anakuambia sasa mwaka jana nilifeli, nainuka tena naenda shuleni, maana akili zake zime sapata akili mpya, semesha kwa revived, nimesha tiwa nuru katika jina la Yesu. Uwezi ukakaa nyumbani kwa Bwana kwa muda kutosha ukawa na akili ile ile. Kama ni hivyo, hujaamua kubadilika. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, nakuombea kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana aliye hai. Hii ndio maana Mungu anasema usiache elimu aende zake. Huyo ni ulizi wako, huyo ni neema yako, huyo ni ukombozi wako. Akili yako lazima ibadilike. Mtazamo lazima ibadilike. Ukisha kuja kwa Bwana, lazima uone tofauti. Lazima uone kama Mungu anavyo. Halo? Halo? Ulikuwa unatembea kinyonge kinyonge, lazima uanze kuona tofauti. Hasitegemee mtu. Ulikuja mundani. Umejidharau mwenyewe. Paka baada ya muda fulani unaendelea kujidharau. Una Mungu wa jinsi gani? Mtu ujiheshimu. Ndio maana hata mtazamo namna kufaa, mtazamo namna kwa pia lazima ubadilike. Bwana lazima ubadilike. Uwezi ukakaa kinamna ya kuo, lazima ni kama mtu ambaye niomba omba. Hata kama nataka nikwambie, hata kama una nuanja uko sawa sawa tu, unako sawa tu, kwenda kwenda kilioni ni shilingi ngapi? Lazima uheshimati kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu kisha ukoka akili yako inabadilika, mtazamo unabadilika. Wewe umeshuka nywele zimechomoza kama vile viaza kuwa na unaendelea navyo, come on, zimebadilika, nenda shuka tena, zinakuchosha, nyoa
nyoa kaa vizuri Bwana kwa jina la Yesu. Wakisema mtoto anaye sema mtoto wa Yesu. Hata watu watamani kuja kwa Yesu. Unakaa ovyo. Watu watatamani je kuja kwa Yesu. Wewe badilika mtazamo katika jina la Yesu. Ulikuwa na mtazamo utakufa masikini, ukisha kuja kwa Yesu unabadilika kwamba mimi sio masikini. Hata kama leo sina, lakini kesho liko jambo chema litakwenda kufanyika. Yesu akubadilisha leo. Hallelujah. Ndicho kinachotuleta huko. Mitazamo inabadilika. Wamama ambao wameokoka, mitazamo imeshabadilika mpaka nyumbani. Mipangilio ya nyumba inakuwa tofauti. Waliokoka. Hata nyumba zao zinakuwa tofauti. Usafi mwele ndani tofauti. Vyombo tofauti. Uwezi mlokoro umekaa na chombo tena cha chuchicha hivi vya vya bati bati hivi vya nini hivi. Vinangua nguo hivi vina hivi. Mwanze taratibu, vikombe viwili unaleta unatoa, vikombe viwili unaroa unatoa, vikombe viwili unaleta unatoa, unatoa. Acha vikombe vipasuke. Kwani vikombe navyo ni Yesu, kama nilivyo jana leo natamire. Vyombo wewe unakaa navyo, chombo kimoja unakaa miaka toka umezaliwa mpaka leo 30, unasema hiki chombo kigumu sana, ni mpumbavu. Fashion zinakuja na kuja na kuja, unasema chombo kigumu sana, chombo kigumu sana. Mitazamo gani hiyo Bwana? Hallelujah. Mimi nakumbuka nilipokuwa naanza kushika simu, namshukuru Mungu, nilipata simu alipewa na mtu mmoja, alinipa mama mmoja kama kwa ajili ya injili. Ilikuwa Nokia yale makubwa makubwa. Sikuanzia flips, Nokia. Nokia. Ile nzuri nzuri ikapewa. Bwana asifiwe. Ukiliweka huko mpaka linashuka suruali kwenda. Unaenda nalo tu Nokia lile. Na mimi naonekana wa maana kipindi kile. Bwana asifiwe. Baada muna mwingine nikabadilisha. Bara muna mwingine nikabadilisha. Siwezi kusema najua hii Nokia ni nzito, ni nani? Unajua Nokia nzito sio kama zile nyepesi nyepesi kwa zinakaa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima mtazamo badilike bwana. Nenda na wakati kwa jina la Yesu aliye hai. Mbinguni hakuna vitu vinavyoviona. Hapa ndo fry. Kitu chochote chema ni kwa ajili yetu. Wanafunzi wanasoma ili maisha yao yakawe mema. Sio baada ya kusoma umefika kule bado unaishi kama zamani. Wakina mama mlio na vikombe vya vya nini? Vya plastiki, kavitoe kwanza leo by force by fire. Sawa? Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu kwenye zile meza za kio, kwanza leo kabla sijafika kwako usiweke vitambaa. Wacha wekaje kwenye meza pale ya kio, unaweka kitambaa juu. Unaleta mambo ya zamani kwa tunaweka kwenye vile kwenye zile meza za mbao. Ni kitu kingine kipya. Bwana asifiwe. Tembea angalia wenzako wanafanya nini waendelea. Usiseme tu mwana mimi sina kitu. Mimi sina kitu. Hata kama unatupata kitu akili tu. Akili ni kitu cha maana kwa jamaa shaya kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linabadilisha fikra zetu. Hatuwezi tena kuwaza kama jana. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwezi kukaa kwa Yesu kabisa fikra yako. Unasema nataka kujenga. Sasa kama najenga, mimi nataka kujenga. Saba saba. Siku hizi mambo yako huru. Mwambie rafiki yako, badilika mtazamo kwa jina la Yesu aliye hai. Badilika mtazamo kwa jina.
vitu vyema ni kwa ajili yako. Mambo mema ni kwa ajili yako. Kwa unapokuja hapa, beba yaliyo yako, nenda kabadilisha. Beba yaliyo yako, nenda kabadilisha. Yaliyo yako, nenda kabadilisha. Beba yaliyo yako, nenda kabadilisha. Mama kabadilishani. Kabadilisha vyombo. Kabadilisha kila kitu mlendani.